inaitwa hashtag 411 za dunia, ladies and gentlemen. Nataka nikupeleke moja kwa moja poka kule mji ambao julikana kama Georgia Marekani, ambapo kuna kituko fulani ambacho kimehappen pande hizo. Unaambiwa kwamba kuna mdada fulani hivi ambaye amejifyatua risasi kwenye sehemu zake za siri. Nacheka kama mazuri. Huyu mwanadada ambaye julikana kama Lorraine Hunter Daman mwenye umri miaka 27, unaambiwa kwamba alikuwa na record video ya ngono kwa ajili ya wateja wake. Nadhani kwamba kuna washikaji ambao tayari wameshaanza kurelate kitu ambacho bidada alikuwa anakifanya. Lakini mchezo huo alikuwa anaufanya akiwa na bastola mkononi mwake. Sasa inaelekea kwamba alielekeza bastola sehemu husika, lakini kwa bahati mbaya akafyatua risasi moja kwa moja, akapata kimoja swafi kabisa ndani. Unaambiwa kwamba county sheriff wa mtaa huu ambao julikana kama Dan Kilgore alipewa ripoti, na baada ya polisi kuja katika eneo la tukio akamkuta mwanadada huyu akiwa anavuja damu sehemu zake za siri. Ndio ikaja kusemekana baadaye kwamba kumbe alikuwa amejifyatua risasi mbele ya kamera kabisa akirekodi video kwa ajili ya wateja wake. Inaelekea kwamba alikuwa na shoot video kwa ajili ya wateja wake. Sasa kwa bahati mbaya hii tunasema kwamba hii ni ajali kazini. Ikatokea kama ilivyofanyika, na Sister Du akapata majeraha makubwa sana. Naambia kwamba hali yake inazidi kuimarika, lakini cha ajabu ni kwamba ni tukio ambalo limewashtua wengi sana na kuwastajabisha na kuwashangaza watu ambao walipata hizi taarifa. Anatokea Georgia kule Marekani, julikana kama Lorraine Hunter Daman mwenye umri wa miaka 27. Ebana, nadhani kwa njia moja ama nyingine itakuwa imekustaajabisha, si ndio? Lakini ngoja kidogo, acha nikutoe kule Georgia Marekani, nataka nikupeleke kipande cha New York. Kule Marekani mtaa fulani wa mjini ambao unajulikana kama Brooklyn. Miss G, mpaka sasa hivi utakuwa na kiasi cha pesa ngapi ama hela ngapi kwenye akaunti yako? Lakini niambie kwamba kampuni fulani hivi kule Marekani imeanzisha ATM ambayo inaonyesha account balance ya kila mteja ambaye anakwenda kuwithdraw pesa zake hapo. Yaani ukija jioni, washikaji wote ambao wamewithdraw pesa zao zote, unaambia kwamba inabaki na picha yako. List kabisa inatengenezwa, picha yako na total amount ama kiasi cha fedha ambacho utakumeacha kwenye akaunti yake. Kulingana na ama akaunti yako, kulingana na manager mkuu wa kampuni ambayo imeanzisha ATM hii ambayo julikana kama Gabriel Wale, anasema kwamba kuna washikaji ambao tayari wameshaanza kutumia hiyo ATM. Lakini design kama imejenga hisia mseto kwa watu wengi ambao wamejua kwamba kuna aina ya ATM ya aina hiyo ambayo ukienda kuwithdraw kuna picha ambayo inakuchukua kabisa, inaacha picha yako na account balance. Sasa kama umechezea masifuri yako, kila mmoja ambaye atakuja hapo atajua kabisa kwamba mzee baba kaja hapa akatoa hela zake, lakini kaacha sifuri bin zero humo ndani. Sasa mimi najiuliza swali moja, wewe ungekuwepo kule Brooklyn, New York Marekani, ungekuwa na haja kwenda kutumia ATM ya aina hiyo ambayo ukisha withdraw pesa hivi tu details zako zote, picha yako inabaki pale na account yako? Sasa nahisi kwamba kuna malando ambao wangekuwa wanatumia hiki kama kigezo. Kienda kuangalia account balance yako alafu jalipo rent, mwanangu mnakuwa mnakosana kichizi. Sio mchezo. Toka kule Marekani twende tu India. Hizi bado tupo kwenye 411 za dunia. Bana, kiukawaida kabisa hususan hapa Afrika na maisha kiujumla, tunajua kwamba siku zote kukitokea ndoa, mtu ambaye huaga anaolewa ni mwanamke, kwa maana kwamba mwanamume ndiye anaenda anachukua msichana, ndoa inafungika, mambo yanaenda. Lakini mambo ni tofauti kidogo kule India, katika jamii ambayo julikana kama Kasi, inapatikana katika eneo ambalo linajulikana kama Maghalaya kule India, ambapo naambiwa kwamba kwanza swala la urithi, inheritance, ni mali ambayo huaga inapewa mtoto wa mwisho, last born, ambaye ni wa kike. Msichana wa mwisho katika familia, yeye ndio huwa anaridhishwa mali zote, inheritance yote inakuwa inamhusu yeye. Lakini pia mtoto wa kiume mkishafunga ndoa, unaambiwa kwamba ndio unahamia kwa kina msichana, na yeye ndiye anakuwa anasimamia michongo yote. Yani wewe unakuwa chini ya uangalizi wa huyo mwanamke mpaka watoto wakishazaliwa. Unaambiwa kwamba wakipewa majina, huwa wanapewa majina ya mama zao, kama vile huko tunapopewaga majina baba zetu na bababu zetu kule. Majina sanem, jina la pili unapewa jina la mamako, na mtoto wa kike ndiye anapewa urithi wa mali zake zote. Mnapenda kulelea watoto wa kiume, si ndio? Amia kule India katika jamii ya Kasi watakufavor sana. Bana, hii inaitwa hashtag 411 za dunia, julikana kama Ramakee. Stick around, mambo ni mengi sana ujue.